Sikukuu ya Slava. Ulishawahi kusikia kuhusu Slava au sikukuu ya Slava? Binafsi hii ni mara yangu ya kwanza pia kusikia kuhusu sikukuu ya Slava. Na inaeleweka kabisa kwamba katika nchi yangu ya Tanzania makanisa ya Serbian Orthodox Church ni machache sana. Na asilimia kubwa maeneo mengi hamna kabisa. Hivyo si rahisi watu wengi kufahamu kuhusu hii sikukuu ya kipekee. Sasa leo nataka nikusanue kuhusu hii sikukuu. Katika video hii tutaenda kujua Slava ni nini, inatoka wapi, na muhimu zaidi inasherehekewa vipi katika nchi ya Montenegro. Kwanza kabisa, Slava si sikukuu ya kawaida kama sikukuu za Christmas au Pasaka. Hii ni sikukuu ya familia moja moja ambapo kila nyumba ina siku yake maalumu na mtakatifu wake mlinzi. Na jambo la kushangaza zaidi, siku hii si ya familia peke yake. Milango inakuwa wazi, watu wengine huwa wanakaribishwa, majirani, marafiki na hata wageni. Kwa hiyo, katika siku hii, mila inayoonyesha imani, historia na ukarimu wa watu wa Montenegro. Na jambo la muhimu zaidi, Slava ni sikukuu ya kipekee sana kwa nchi za Balkani ikiwepo Montenegro. Hii si sikukuu ya taifa, bali ni sikukuu ya kila familia ya Kikristo ya Orthodoksi. Ina mtakatifu wake mlinzi, ambaye huaminiwa kulinda ukoo wao. Na siku ya Slava, familia yote humheshimu mtakatifu huyo kwa ibada na sherehe maalum. Wanasherekeaje hii sikukuu? Sasa hapa wanafanya hivi. Siku ya Slava kwanza kabisa wanaanza na utulivu na heshima kubwa. Yaani kunakuwa na mshumaa maalum ambao unawashwa kwa ishara ya imani na mwanga wa kiroho. Kisha huandaliwa mkate maalum wa Slava unaojulikana kama kolachi. Na pia kunakuwa na ngano tamu inayowakilisha maisha ya kumbukumbu ya watu waliokufa, yaani mababu wa familia ile. Wakati mwingine kasisi kutoka Serbian Orthodox Church huja nyumbani kubariki familia, chakula na nyumba yote kwa ujumla. Sasa siku hiyo ya Slava sio chakula tu na sherehe, pia kunakuwa na ibada maalum ya familia. Na kitu cha kuvutia na kushangaza zaidi kuhusu hii siku ya Slava ni hiki. Siku hiyo milango ya nyumba inakuwa wazi, yaani majirani, marafiki na hata watu ambao hawafahamiki katika ile familia wanakaribishwa kwa moyo mmoja. Wanakula, watasherehekea pamoja na familia hiyo muhimu. Yaani kwa kifupi siku hiyo kunakuwa na ukarimu wa hali ya juu ambapo kila mtu anakuwa familia moja kwa muda huo. Hapo chakula kitakuwa kimejaa katika meza, vyakula vya jadi, kuna vicheko, mazungumzo na furaha ya pamoja. Ni siku ya kushirikiana, kukumbuka mababu na kuimarisha mahusiano ya kijamii. Kupitia hii sikukuu ya Slava ni dhahiri inaonyesha kuwa kwamba katika utamaduni wa Kimontenegro, familia si watu wa damu pekee, bali ni kila anayekuja kwa amani na upendo. Slava si sikukuu ya kawaida, ni mchanganyiko wa imani, historia na upendo wa familia. Ni siku inayowaunganisha watu wa Montenegro kwa njia ya kipekee sana. Na kama utawahi kupata nafasi ya kualikwa kwenye Slava, usione kama chakula tu, ione kama mlango wa kuingia kwenye moyo wa familia ya kweli. According to how Montenegro is celebrating Slava, it is more than a celebration, it is more than eating, it is all about love and make the family together. Ninachomaanisha ni kwamba namna ambavyo Montenegro wanavyosherehekea Slava, familia wanakuwa pamoja, wanakula, wanaongea, wanaacha zile tofauti ambazo zinaweza zikatokea baina ya watu. Wakati huu lugha moja tu inayozungumzwa ni upendo, kicheko, kufurahi pamoja. That's how they celebrating Slava here in Montenegro. Na sio tu kwa familia pekee, hata kwa watu ambao wageni
hawakufahamu watakukaribisha kwa moyo mmoja, utakula. Bila mfano kwa Tanzania naweza nikachukulia zile sherehe za ubatizo, ni zile sherehe ambazo zinafanywa kiujumuiya, kwa sababu sasa hivi hata ubatizo kule kwetu bado watu wanatengeneza kadi wanataka kuchangiwa, ila sherehe za kijumuiya I don't know, kuna baadhi ya jumuiya za Kikatoliki wanakuwa wanafanya hii sherehe, wanakula, wanakumbuka mtakatifu wa jumuiya ya familia wanaandaa kila kitu na wanahakikisha wanaandaa vyakula vya kutosha, kwamba kiasi kwamba watu wanakuwa wanakula na kuacha. Kama mnavyojua Montenegro ni nchi ndogo, kwa hiyo hata watu hawezi kuwa wengi zaidi. Asante sana kwa kuwa nasi katika safari ya kugundua Slava. Kama umependa kujifunza mila za kipekee za dunia hii ya Montenegro, tafadhali usiache kulike, kucomment na kusubscribe. Tuonane kwenye video ijayo. Uwe na siku njema. Kwaheri.